Sasa kaunti za kubeba uchafu, wale vijana wenye kupakia yale magunia, wale ma street boys wale ndio wakawa wamelipwa. Mmoja akavua nguo, akalivua nguo, akalilala paka kumaliza. Papira akalivua tena nguo, akalala paka kumaliza. Nikajikojolea, nasikia maumivu. Na baadhi yao vijana wanaochukua video ni baadhi ya vijana kutoka Kisauni, Sindimba na Sele, ambao walikuwa wanafanya kwa wana paka saizi wanafanya kwa Mombasani yangu. Nawashika paka buu, nawaambia jamaa kama kulipiga mshanipiga, bora bali dhulumu na jili watu walijua naumia, nisaidieni. But hawa asiki wanacheka. Walipomaliza wakakata, wakalambe ukienda ukiongea mambo kwa mitandao tutaposti hizi video zako. Wakanifunga gunia, wakaniingiza kwa gari, tunaenda tu, simu ikapigwa na sauti niliosikia. Maanake mi najua sauti za kila nikisikia mtu fulani amongea, nitajua huyu ni mtu fulani. Hii ni sauti ya Sonko, hii ni sauti ya Sarai, hii ni sauti ya Ruto, sauti nazijua. Nikasikia sauti ya gavana wa Mombasa akipiga simu. Mi niliwekwa kwa booth, sikuwekwa pale kwa viti sahihi. Wakati wa kurudi niliwekwa kwa booth, nikalala nimeishiwa na nguvu. Gavana akapigia kijana mmoja anaitwa Sele, ambaye ndio alikuwa ndo kama chairman wao vijana, akamwambia mshamfanya ile maneno eh, tushamfanya boss. Ah sawa, mtakula tutakula boss, twende hapa Kingorani. Yani ndio wakampigia boss, boss akushika. Tukakaa kama 5 minutes tulipaka mahali gari sijui ni wapi. Boss akapiga simu akasema, naona miskuli yako hapa. Sema hey boss, tushaza huyu tushamalizana naye, tumfanyeje huyu? Msimtoe, mzungusheni paka kesho asubuhi. Gari si ziko na mafuta eh, mzungusheni kama mkamweke mali paka kesho asubuhi, paka ingia adabu yake. Mtachonga. Wakasema tutachonga. Ikatuma tena 7500. Nasikia wanazitaja, paka walikuwa wanataka kupigana kwa sababu walikuwa wanadhulumiana hizo pesa ndogo ndogo. Ah. Kumbe wakati wakinichukua kwa nyumba, niliachia dadangu simu. Simu yangu akona ina password. Dadangu anaijua. Nikamwambia mimi nachukuliwa na watu, sijui kutafanyika nini huko. Ukiona tuwa zimeisha unioni, ingia, kuna namba za viongozi hapo, type message, tuma kwa group, watu wajue mahali niko na chenye ninafanya. Dadangu akatuma, akapigia watu. Watu wakaanza kuleta pressure kwa hizi kwa mitandao. Sasa nafikiri waliona, nikasikia simu inapigwa.
mpokonyeni hiyo simu. Wakanitoa kwa, kwa butu wakani piga makofi, lete simu, toa simu, kumbe una type hapa. Si una simu. Simu niliacha dadangu. Na huwa nimemwacha instruction because me I'm in politics. Na whatever we say it's risky. Maana yule ni kiongozi, mimi ni mnyonge, so anything can happen. Nikaba simu nimemwacha dadangu. Mbona umetype kwa group? Watu wanajua tumekushika sijui nini na nini. Wakaniingiza kwa gunia. Tukaenda msafara mrefu, maana tulikuwa tuko huko SGR. Tukaenda msafara mrefu bila kusimama. Katikati tu ya njia mimi nilipoteza fahamu, nikazimia. Nikiamka wakati naregesha fahamu, niko bado kwa gunia but niko chini, siko kwa ile sisikize na mdundo wa gari, niko chini. Nikafungua kamba kwa mkono, nikatoa ile gunia, nikiangalia hivi niko kwa nyumba ambayo haijamalizwa. Ndani kuna matakataka, watu wanatupa takataka. Nikitoka nje hivi naona jia kubwa, nimetupa makirunge huko kwa dump site. Sina viatu, nguo zimekatika, nimejikojolea. Naumwa, sina hata shilingi ya kurudi nyumbani, hakuna mtu ajua niko huko. Ilikuwa saa 10. Nikatembea paka mbele, kufika kwa barabara maduka ya watu, nikaona bodaboda. Kamwambia nipeleke kwetu. Kifika kwetu babangu atakulipa, akanipeleka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawa nimeishwa na nguvu kabisa, nimechoka. Nikaambia wale watu, yule mdadangu alipe simu, nikapigia viongozi wa Mombasa, mimi nimerudi saa hizi, kilichotokea ni hivi na hivyo. Akanambia wewe usilale, nenda hospitali. Na zile zile nguo zangu nikaenda hospitali kwa Yeshua hospitali hapo Bamburi. Yeshua alipo alivoniona ile hali yenye nilikuwa, akasema hii kesi ni kubwa, siwezi isikiza hapa. Hii ni kesi ya Coast General kwa watu wa agenda. But kwanza ukaandike report. Nikaenda Bamburi police station, kaandika report. Kwa tuko na OB, kaenda Coast General Hospital. Kufika Coast General Hospital ilikuwa ni saa 12 imefika. Nikawaeleza wale vijana walilifanya hii issue, na nikataja paka governor wa Mombasa. Sasa ile kutaja governor Mombasa ndio ikaleta shida pia. Daktari wa kwanza anakuja ananiangalia, anitibu, anaenda. Daktari wa pili anakuja anaangalia, anitibu, anaenda. Wale tulioenda nao walikuwa ni watatu. By the time imefika saa 2, watu walikuwa wameongezeka, watu wangu wakafika watu karibia 20. Kwa na kelele hapo Coast General, matusi kaanza, mbona mjamtibu huyu? Na mnajua amelawitiwa, mjampatia hata first aid, mjamdunga sindano, mjafanya nini? Na nyinyi mmekaa tu hapa. Wakakataa kunitibu, Coast General walikataa kunitibu, wakasema hii kesi yake ina siasa nyingi, itatuletea shida. Nika women rep Mombasa akaingia. Women rep Mombasa alipoingia akalalamika hapo, but wakakataa kumsikiza. Na kuna watu kutoka team ya Sarai, Mheshimiwa Hassan Omar Hassan, walikuwa kwa hapo. Wakaniingiza kwa gari, nikapelekwa hospitali kwa Kisauni Beyond Scope. Waliponiona Beyond Scope wakasema mbona amekaa sana bila kufanywa first aid. Kafanywa first aid kwa emergency. Nikapelekwa theater, nikapewa madawa, nikadungwa sindano za maumivu. Nikaingia nikaojiosha, ndo niko hapa, nimejipata hapa leo. Na pia leo pia kuna mambo yanafanyika sielewi. Manake jana nilikuja kuhudumiwa na daktari mmoja ama daktari wawili. Leo kila mtu anayekuja kunihudumia wanakuja daktari 10 kwa wakati mmoja, wanatoa watu wote nje, kama kuna mgeni wanamtoa, wananihoji maswali. Kwanza walijua kwamba kuna watu wa wanahabari watakuja kunioji leo. Wakaniambia usikubali wanahabari wa kuoji, manake hatuwezi kukataza na hatuwezi kuzuia, lakini ukikataa hawatakuoji. Utatuharibia jina la hospitali na utatuharibia sisi wengine kazi. Nikamwambia mimi siwezi kukataa wanahabari kutonioji, manake ni dhulma nimefanyiwa na alinifanyia na nguvu Mombasa. Na hii ndo njia moja ya kueleza uchungu wangu, nipate kusaidika na mashirika ya kusaidia haki za binadamu, viongozi na watu wa Mombasa wanisikie ile dhulma niliyopitia. Manake hii ni kutishia wakazi wa Mombasa na mabloga. So ina amjambo jamaa, mko fit, mko fresh. Niko naye mdogo wangu hapa Bruce John Kajira, na tunashukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri, bado ana maumivu makali, bado anaendelea na madawa, anaendelea na masindano, lakini alhamdulillah ala kulli hal anaendelea vizuri.
na la muhimu ni kwamba nyinyi kama wa Kenya mumkumbuke katika maombi na muombe Mwenyezi Mungu kwamba haki isimame. Haki hii isimame kwa sababu Bruce alikuwa he had the courage ya kuliongelea hili swala. Mkumbuke kwamba alikuwa ametishiwa kwamba akilizungumzia video zake zitaleak. Lakini hivyo hivyo akasema kwamba yuko radhi ulimwengu mzima uone vile alivyodhulumiwa, lakini atazungumza. Umeona? Na hii itasaidia wale vijana wengine pia ambao pia walidhulumiwa kama hivi, lakini wameona haya kuzungumza, wameogopa kwamba video zao zitafanywa zitaleak. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kenya, sina mambo mengi. Yangu ni hayo, mkumbuke Bruce katika maombi na nawatakia kila la kheri. Have a very good weekend. Have a blast. Thank you. Bruce, fanya tu hivi. Usongee kitu. Ah, asante.